andu makwa omo ni ndi kwenda I tega kitu kitu yenda tulinganithia I yo maisha I mo shago ubi to kamba na maisha ma mo shago uyo andu ma sia ni muingo kale kwena ya uingeleza mo ni mavia nene kana ni tofauti bani yeno abantu kawanza ndi watu wetu vela bai na muingo na nenge sa Hindi, itaendeze baasa hii. Mkigigi jane mchuchu, ulike, usubscribe, recommend. Nike, hey, wende yokuona hii. Tofauti ya Kenya, matofauti ya mu. Hindi, itabia hii. Niwa palama siyo. Baho, yulipa hindi, iti, saa sita. Wina, mbego, mwikone, siwa ye ya mu. Na ndumu, akalaka, talaka, kwa. Kwa hano, yo. Kwa hindi, yute, please. I'm going to go to the house. On every day, my property is a home of who is there and doing it. Mako again, and my other one. Mother, one again, and I think. Nomba mbinge kuhusia kitwe ibinda ya teneko uwe ya nzane nguo lakini ndene sili ya mesa mwono. Ya, na rent ni very expensive. Yuni na vayu atatua sisi andu madrive ya the left side ta Kenya. Kuhuwe kite driving kuhundwe dhwana dhena. Na hindi na mete, mwikuwa na ndena mato. Ndena mato nondo yuyute ibinda ya winter. Nito kukitumio kuwa na mete tena mato. Lakini mbuwa ya waka, metene kumesia mato. So tumefika super, mnaiona hiyo super iko na pia kuna ka hospitali ka NHS, hiyo ni clinic ya watu kudungwa ile sindano ya corona. Nyinyi mlidungwa sindano ya corona? Alafu hiyo super iko na inaitwa nini? Iko na petrol station. Petrol station yake ndio hiyo yenye mnaona magari zinaenda. Yeah, ndio tunaenda super. Lango huwa zinajifungua automatically ikisense umefika. Ya mostly kwa duka mingi huko. Acha tuanze hii upande ya right, tuangalie cards. Baba isa access card, yute ya vika kuwa success card, baba liye mwe ya mbaka
Kwasi mbaka ya kutena abadi te hii kana ya kwa atambia nene Ukwa kwa kwa kata Kwa miwea success card na mena ambi nge Onave ingesi ya tusamo Ingesi ya wenda kwa inyaku card Mena card ba ya kwa inyaku Alamudu wa nete wale mwenya Mother's Day Ya kwa wanenge tiwasu na wale nge mbige ba kwa ikari mbige I'm going to go to the house. Okay, kala na yon number that bet. Okay, kala. Oka mi uya card. Ona wale ingi siya brother wa du siya ase na siya siana. Ona yomai. Nuko na yomai. Yomai ni yonye na ona wala. Ilye nesa. Tena nye ni yon ona ilye nesa. Matimu ni silingi 45 kilo kemwe yu silingi umwe wa kuone silingi 190 ya Kenya manana zidazu kwa wawotuwezu Yembe limwe ni silingi 180 siya kena mayotano 180 manana tazu manana silingi ya nandindi ni silingi 190 siya Kenya madhoa maki Kenya mailu mboso tisu nusu kelo ni silingi manatato na BBD mbombo dino halamu ebata mbombo kuyandume ebata mbombo mosele kelo kemwe ni silingi maana tano siya Kenya mukati wa mweni around silingi 250 siya Kenya yyo madho wa maendeyo sugali nengeto mwena ata sugali dhowa sugali around silingi 550 kilo kimoja sugali maango kota matumbe dhowa wa moju osu ugezi ya matumbe ekomi na ile meumo mauta kuhu maimbe sambingi lita itano ni silingi itano isu ni around silingi maana kenda siya Kenya mauta lita itano dhawe uosu mwenona ata kilo kimwecha haume azu kiyuma around 250 kilo kimwecha ketongo ni silingi 190 itawe kine binge siya mbeza mbinge makwazi ma kuoyo de na mama imo yota azuma kenya makwazi ma moyo ome kenya liu wa kuogwa uimo yo yo kiendo kila kitu ma spinach dizu kuosi yeta wa chad silingi manara to no kwa tatu spinach tatu tano chad niyo ni kiendo kila kitu yeta spinach kenya spinach yeke ndo kengen tia sembo kaya yeta wa tawa kengwe so monya carrot dizu carrot kilo kimwecha carrot ni around silingi maana tatu adumea tazu ni mwana alamweze adumea hiya ya mboi yuma silingi around maana tatu lakini hiya ya ngombe ni around silingi maana ele na kendo ngoko ya imbesa mono kilo kimocha ngoko ni around silingi maana kenda madho watimu wazu yudhe na kila kendo ya supermarket kwa kwethe ya sindu Simo yota siya kenda kuwa nduke maliute safa amono. Avocado ya moju masilingi 90 kanaoka uwa hile. Iku hata neto wakasiyo wa silingi maana tatu na 50. Omo uma oo. Yudhe na kuone washing machine vayedho hake ndo kubua nguwa na moko. Ona kuomia uma siya na machine. Nyandia inabu wa yemwe. Na mevoya kuomwa. Kolo gejitieno.
Colgate yuki nukila chonze nchanze ngise Colgate yona ba yuma silingi maana Mwanza na Colgate yela yuma ambesa mbinge Kenya Sensodyne Sensodyne yuma around silingi maana tatu chujunye nechonde esine kiko Sensodyne yete ambesa na Colgate kuhoze ambesa mbinge chujue kendo kemwe madhango mwabizi inetazu wende joza zimu wabizi ine madhango mwabizi ine nuwana siye kumi na ile siuma around ngilio mwana kendo Tisho de mbeza monoko, soda dozu, soda naende kinyua jidozu, Guinness, so tunini toka nitona tuma around this lingi maana ndatu wa kena. Madhawa maa siendo madhe ilio nandia mina. Kweba no dioke zebe ya oke skane ya isi endo na wadeba na kadi. Wale ya kweba yuyu yuma lukaba miyomo ne miyomo ituma hala mwideja na hende security yoka ya ikuwasa. Kiso ko kino chiesu ndego anga liko hile mungo no. Kula kia kutoke kutoke ya wakila kia itata kula kutoke ya kutoke ya kutoke na hende kwa hiyo mbaba meko anga kutika hile mbite kompe. Mbuga ni ya mbeye ni cho ketuni kiwo ketuni winda ikweto wadela tambe se musimu wa mbuga. Juki ndofani ikonu ese ma dhamba jambi ya kwa chate nebedo hatu kale kwa dhamba jambi ya. Na hako mina ile kwa ya kwa hivyo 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 Juki petu lwa ni mwombi uwe wiki ya mawita kwa yedo ana atenda ndiwe wiki ya mawita mbini nizi kwe na ya kone lati mawiki pala wale ito kwe kukini kati yo ina mwonele kuhone mbua na ambigo mbingi na kwe social life kwa kisa hivyo ya andu makotabu kala mbea kwa lamu nge light wita kukweteni ni mchapa nike ndai kukie ni mbongo kukie ni mbongo kukie ni mbongo kukie ni mbongo kukie Thank you everyone.